Baraza la majaji nchini Marekani limemkuta na hatia mwanamuziki wa R&B Chris Brown na kumwamuru kulipa jumla ya dola za Kimarekani milioni 13, takriban shilingi bilioni 35 za Kitanzania, kufuatia kesi ya kusikitisha ambapo mbwa wake alimshambulia na kumharibu vibaya sura na mwili mfanyakazi wake wa ndani. Uamuzi huu wa mahakama uliotolewa jijini Los Angeles umeenda upande wa Maria Avila ambaye alishambuliwa kinyama na mbwa mkubwa wa ulinzi aina ya Caucasian Shepherd mwenye uzito wa paundi 200 kama kilo 90 hivi aitwaye Hades. Tukio hilo lilitokea mwaka 2020 wakati mfanyakazi huyo akitoa taka nje ya nyumba ya msanii huyo iliyopo Tarzana jijini California. Kesi hiyo iliyochukua wiki 2 mahakamani imeweka adhabu zifuatazo kwa Chris Brown na kampuni yake ya Black Pyramid LLC, ambapo Maria Avila amelipwa dola milioni 12.9 kwa uzembe uliosababisha majeraha yake. Lakini pia Patricia Avila ambaye ni dada wa Maria aliyekuwa kazini siku hiyo na kushuhudia tukio, yeye amelipwa dola 885,000 zaidi ya pesa ya Kitanzania bilioni 2.4 kwa mshtuko na maumivu ya kisaikolojia. Lakini pia Oscar Olivo ambaye ni mume wa Maria, yeye amelipwa dola 50,000 zaidi ya pesa ya Kitanzania milioni 135 kama fidia ya athari za kifamilia. Licha ya Chris Brown kujitetea kuwa mbwa huyo alikuwa wa ulinzi na sio mnyama wake wa kufugwa ndani na kwamba alikuwa amewatahadharisha wafanyakazi hao wasitoke nje bila ulinzi, majaji walishawishiwa na ushahidi mwingine mzito. Ilibainika kuwa baada ya shambulio hilo la kutisha, Chris Brown hakupiga simu ya dharura ya 911 wala kutoa msaada wowote kwa majeruhi. Badala yake alikimbia eneo la tukio lililojaa damu na kuendesha gari kwa masaa kadhaa, akihofia kuwa sauti yake ingesikika kwenye simu au akionekana na polisi pangeonekana sintofahamu ya vyombo vya habari. Sasa akiwa mahakamani huku akitokwa na machozi, Maria ambaye alikuwa akisaidiwa na mkalimani wa lugha ya Kihispania alionyesha majeraha na makovu makubwa usoni na mkono wake wa kushoto. Hivyo madaktari walilazimika kukata ngozi ya tumbo lake ili kuunganisha na kuziba jeraha la mkononi, jambo lililomfanya apoteze nguvu na kushindwa kurudi tena kwenye kazi za ndani. Nikimnukuu mtoto wa Maria alieleza mahakamani kwamba mama yangu sio yule tena, alikuwa mtu mchangamfu anayependa kupendeza na kujipodoa. Sasa hivi hajisumbui kabisa kufanya hivyo, hapendi kutoka nje, hapendi kupiga picha wala kuwa sehemu ya mikusanyiko ya familia kwa sababu hataki watu waione sura yake. Mwisho kunukuu. Uamuzi huu umekuja siku 4 tu tangu Chris Brown aanze ziara yake kubwa ya kimuziki ya viwanjani nchini Marekani, akisindikizwa na mkali mwenzake Asha Raymond. Aidha, Chris Brown anakabiliwa na kesi nyingine nchini Uingereza mwezi Oktoba mwaka huu, akituhumiwa kumpiga na chupa mtayarishaji wa muziki kwenye klabu ya usiku. Dondosha maoni sehemu ya comment. Jina langu ni H+ na hii ni Global TV. Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia $2.5 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.